Tumebahatika kuwa na Mbosso kutoka Wasafi, mwanamuziki ambaye amejiunga na Wasafi hivi karibuni tu. Yani si tumempata bado wa moto moto, uongo kabisa. Bado wa moto moto, yani hujapoa kabisa. Hata vihewa hewa vya WCB umekuja navyo huko. Sasa tulikuwa tunatupa story kuhusiana na kati ya connection yako wewe na Rayvanny. Yeah. Kama nilivyowaambia waliko, ilikuwa ni mtu ambaye na nilimshawishi kwa kiasi kikubwa na kumfanya awe jasiri. Tukaanza hadi safari za kutembea naye mikoani. Okay. Na mara kwa mara nakumbuka tukiwa mikoani nilipo. Sasa mimi niko nataka tuone kwa ufupi zaidi ili kwa sababu tuna mengi tunataka kujua kutoka kwako. Rayvanny, wewe ulimshika mkono Rayvanny? Naye akaja kunishika. Naye akaja kukushika kwa sababu alinikuta tayari nishamwambia kwamba sihitaji tena masuala ya muziki na nichanganya. Ila wakitaka ya moto bendi turudi tufanye muziki kama zamani tutafanya. Ndio nilikuwa namwambia hivyo always. Okay. Lakini sasa waweza kuwatoa nyimbo atakubali kurudi kufanya pamoja. Nikamwambia akikubali tufanye pamoja nitarudi kwenye muziki. Ila kama wahitaji siwezi kuendelea na muziki. Kwa hiyo ulikuwa ushaacha tena music? Ah, sikudanganya, kwa sitaki kabisa. Kwa nini? Ulikuwa umekata tamaa? Nilikuwa nahisi ninaweza kufanya vitu vingine na nikapata riziki. Plani gani ulikuwa unafikiria kufanya apart from music? Nilikuwa nafikiria kusoma kwanza. Ah. Kabisa, kwa sababu nashukuru Mungu kidogo akaunti yangu ilikuwa inajitosheleza, sio mbaya. Okay. Kulikuwa nawaza nirudi shule, nilikuwa na mambo mengi pia uzuri, nilikuwa na mashauri. Kwa kipaji tulikuwa tunakizamisha tena hivi. Goma lilikuwa linazama hilo. Alipokushauri sasa kuelekea WCB, Rayvanny achili ya kunishauri, alinichukua kabisa. Akakwambia twende. Maana aliona huyu nikimwacha huyu. Nakumbuka mara kwanza alinipeleka Madale, tunafika kule, tukamkuta Diamond anatoka. Mara pili akaniambia twende ofisini, ngambia mimi unipeleke kokote, naona unanichoresha choresha. Twende, ngambia siendi kokote. Alafu ukifika WCB unaona watu wanakuangalia angalia, yani. Ndio sikio mwenyewe akanipigia, nakumbuka alinipigia Mavoko. Oya, nimeomba nikufuate hapo tukafanye collab. Akaja kunichukua. Lakini Mavoko yeye akaniambia mimi sija kufuata bwana kufanya collab mdogo wangu. Nasikia unaogopa kuja ofisini. Ilikuwa technique. Ndio akanichota kwa njia hiyo. Nikaenda zangu pale. Akanipokea na mkubwa akapewa taarifa. Baada ya Moto Bendi kugawanyika, ukufikiria kwenda bendi nyingine ama kwenda kwenye brand nyingine mpaka ulipokuja kufuatwa na watu WCB? Kwanza ilinichukua muda mrefu sana kufanya maamuzi ambayo nilihisi kwangu ya kusahihi. Unajua ukiwa unaishi na ndugu zako mkishazoeana. Yeah. Alikadhalika So kwa wafanyakazi tu pamoja, mshakuwa ndugu, family, wazazi wenu wanajuana, na nyenye mshazoeana. Ilikuwa ni ngumu sana, wanangu kweli tunafanya hivi. Kwa nini wewe ulishindwa kusimama peke yako kama anavyofanya Slay, kama alivyofanya Beka na wengine? Ilikuwaje kwa upande wako wewe? Kwa sababu sikuhitaji tena kufanya muziki. Okay. Wewe ulitamani kufanya muziki kama kundi? Kama kuendelea na ndugu zangu, ila sikutamani tena kufanya muziki eti nikijiona iko mwenyewe. Twende WCB ambako sasa hizi ndio umeweka team, mambo yakoje? Nashukuru kwanza. Unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye lebo ya Wasafi? Nashukuru Mungu kwanza, najiona mtu mwenye bahati. Unajua ukizungumzia wasanii au ukizungumzia lebo kubwa, sasa hivi lazima uhitaji WCB. Yeah. Hakuna msanii au hakuna kijana yote au mtu yote anayeimba muziki atamani siku moja kuwa pale. Lazima mimi bwana siku moja natamani niwe chini ya Diamond, lazima aseme hicho kitu. Yeah. Kwangu mimi najiona, nasema ni fahari kwangu mimi. Umeanza kufungua tena zile ndoto zako kuona kwamba utaendelea na music na kupiga hatua. Kabisa. Hususan siku ya utambulisho wangu nimejiona naelekea kuwa nani. Mungu atapojalia uhai mrefu na ufanisi wangu wa kazi ukiwa. Kwa sisi ambao hatuko WCB tunatamani kujua kutoka kwako wewe ambaye ni mgeni umeingia hivi karibuni. Ndiyo. Ukijiunga na WCB ukiwepo pale unaona huko sehemu ya aina gani? Unaona una uhuru kiasi gani kufanya kazi na label ya WCB? Cha kwanza, kabla wao kukuchukua wewe lazima kwanza wajue una kipaji. Mwandishi, unaimba vizuri. Wao wenyewe ndo wana vigezo vya kuangalia. Okay. Unaweza ukafanya biashara, maana sio kuimba tu. Mm. Utakuwa mfanya biashara. Wakiinvesti lao utarudi. Yeah. Ndio hicho kitu ambacho nakifikiria. Mm. Alikadhalika pia ningesema pia naweza ngasema viongozi ni watu ambao wanaweza kusema wako mstari ambao sisi tunafanya ili kwa 95%. Kwa mdogo wetu yeye 5 zako hizo unajua mwenyewe utazifanyaje. Yeah. Sisi tunakufanikishia kila kitu. Yeah. Lakini kipaji chako tunataka tukionyeshe kwa wananchi kwamba una kipaji. Okay. Mbali tuna kuimba, kuna kingine ambacho unaweza ukakipata ukiwa WCB? Mbali ya support hiyo ambayo umeipata, umeenda kwenye lebo kubwa ambayo itaendeleza kipaji chako. Plani zako ni nini sasa? Baada ya kuwa umeshajiunga na WCB, wewe binafsi. Kwanza ni kuhakikisha kwamba kwa sababu kuna Watanzania walikuwa wanaamini Mbosso anaweza kuimba lakini hawakuwahi kuamini kabisa. Ila wanajua tu Mbosso anaimba. Cha kwanza ni kuwashawishi Watanzania wanipokee, wanipende. Yote kwa sababu natakiwa nifanye kazi nzuri, nitoe nyimbo nzuri.
ndo wanisupport. Hilo la kwanza. La pili, nichukue mziki wangu upite Tanzania nzima, nje ya Tanzania, Afrika. Mungu akijalia mziki wangu na mimi ufike kimataifa zaidi na dunia. Unaweza ukatuibia siri pia kutoka kwa muhusika ama kiongozi wa WCB kama ni Diamond ama uongozi ukoje, mimi sitaki kujua. Msanii ambaye anafanya vizuri anaweza akajiunga na WCB pale akawepo kwa mujibu wa wao wanavyoangalia vigezo na masharti. Unategemea mtazidi kuwa wengi pale alafu baadaye nini kinafuata? Labda Diamond ana plan gani nyingine baada ya nyinyi kuwa pale wengi, kwa sababu walianza hao na wengine na wengine na wewe leo tena Mbosso huko pale pale WCB. Mwisho itakuja kuwa timu kubwa zaidi. Kwa hiyo plani za Diamond ni nini? Siwezi nikafahamu plani zake, lakini kwa upeo wangu mdogo paka Diamond na viongozi wa kina Bostale na Boss Salam SK mkubwa Fela paka kufikiria kuandaa WCB, basi na imani wanajua nini wanakipata na nini na wapi wanaupeleka muziki. Kwa hata tukiwa 100 najua wataweza watajua. Na bado anaendelea kupokea watu wengine. Hey. Inamaanisha kwamba itakuwa na ukomo kwamba tukifika 10-20 ndio basi. Kabisa. Mimi na imani wao wenyewe wanajua ku manage wasanii wao. Okay. Watakubali, tumeipokea ngoma nzuri. Mimi na imani itafanya vizuri. Hongera sana kwako. Baada ya watakubali tutegemee nini? Una collab na msanii yote WCB hivi karibuni au mipango yako ni nini baada ya hii? Usiogope. Nasitaki kuchoma zambi za uongo. Mimi na album tayari, lakini kwenye album yangu sina collab na mtu hata mmoja. I see. Ndio unajua kama album yako ina nyimbo ngapi? Ina nyimbo 12. Sema ninatakiwa niandae album. Mimi nikapeleka nyimbo 10 za kwanza. Nikaongeza 2, nikaongeza nyingine. Kwa nina nyimbo 12, afu na nyimbo nyingine kama 5 za nyongeza. Aha. Kwa nini hutaki kufanya collab? Ni wewe mwenyewe au unaona ukisimama wewe peke yako watu wanapata ile ladha ambayo unahitaji? Sio kama sikutaka kufanya collab, nilikuwa na moto wa kurekodi baada ya kurudishwa mchezoni. Unajua mimi nilitolewa mchezoni. Okay. Nilijitoa mwenyewe mchezoni. Kwa hiyo nilivorudi nikaona hapa kwanza nitie mawe tu. Nikarekodi nyimbo zaidi ya 10 kwanza nikapeleka. Ambazo hizo ni nje ya WCB. Nilikarekodi nyimbo kama 10 pale WCB studio tofauti kwa Aba, nikarekodi kwa Nasda, nimerekodi kwa mwanangu mmoja anaitwa Moko, same tofauti kwa Staje, kwa Akili the Brain yule muhindi. Yeah. Studio tofauti kwa C9, yani nikachanganya ladha. Nikapeleka. Okay. Mapokeo ya watakubali yanasemaje? Feedback baada ya ngoma kuiachia. Binafsi nilikuwa nafikiria kwenye 15 hivi labda 20 inaweza kapi, lakini nimekuta imegonga hadi kwenye 90 huko. Ina maana kwamba imepokelewa vizuri sana mno, au tu kwa sababu ni msanii wa WCB mtu anataka tu aone kitu gani? Hapana, mimi naweza ngasema ukimya wangu wa muda mrefu pia umechangia, maana watu pia walikuwa na ilifikia tu aliona mtukana kwenye Instagram, simu, mbona utoi nyimbo na singua natuangusha. Kwa hiyo wao walikuwa wanatamani kunisikia siku moja nini nawaletea. Kwa hiyo imenisaidia kuwata namba 1 on trend YouTube ndani ya masaa kama 10 na nimefanya vizuri sana sana. Uko kwenye mahusiano? Nipo kwenye mahusiano ambayo ni permanent au temporary? Siwezi nikasema sana, ila niko mguu ndani mguu nje. Okay. Unaishi peke yako ama unaishi nyumbani kwa maza na mdingi? Naishi mwenyewe kigetogeto. Nijua pia unasubiria wali na maragi wa mama kule home nini na mambo mengine kama hayo. Kitu gani kinakukwaza? Yaani mimi nikitaka nikukere wewe nihakikishe kwamba siku yako imeharibika, nikufanyeje? Au nifanye kitu gani utakasirika sana? Ukinidharau. Kukudharau ina take time. Kuna mtu kama mimi najua kabisa huyo mtu ananidharau. Kanichukulia haka, kanichukulia famba. Kanichukulia poa. Eh. Ukinidharau, ukinivunjia heshima, lazima nijisikie vibaya. Okay. Si time yetu kama imekata. Kitu umefurahi sana kuwa na wewe leo kwenye RFI Bonanza, na wewe umekuwa nyota wetu. Sisi tukikupa nafasi ya kuwa nyota tumekuthamini sana, kwa sababu tunahitaji kujua wewe ni public figure. Kwa hiyo Watanzania wanataka kujua kuna nini kwako. Kuna nini ambacho wewe ni tofauti na watu wengine. Ngoma yako tumeipokea na bila shaka itaendelea kufanya vizuri kwetu hapa. Dakika moja ya kuzungumza na mashabiki na Watanzania ambao wanasikiliza RFI time hii. Nilikuwa natamani sana niwaimbie kwa acoustic, lakini kutokana na muda mlivyoniambia. Naweza nikasema tunashukuru. Kwanza nashukuru Radio Free Africa kwa kunipa nafasi hii leo kwa hapa. Pia nashukuru Watanzania waliotega sikio kunisikiliza muda huu. Nashukuru pia Watanzania na wasio Watanzania wote walionipokea na kusupport muziki wangu. Kikubwa bado naomba support kutoka kwao. Wanisupport na mimi nifikishe muziki wangu kimataifa. Okay.